Akiongea katika soko ya Mahese kwenye wadi ya Misiku Chifuyo, Kisuya amesema waliamua kufanya hivyo baada ya kuona maisha magumu ambayo Wakenya katika maeneo kame wanapitia, akishukuru waliojinyima kwa ajili ya shughuli. Kumbuka kuna wakati unapotazama kwenye runinga unaona ni kana kwamba wale watoto, wale wazazi wa watoto, vijana wanakula mizizi yenye wamechimba kutoka kwa miti. Na kikawaida wanadamu unachihizi ni kana kwamba yule mtoto angekuwa karibu wako wanapokula pia yeye na akapate kula. Lakini nataka niwashukuru kwa kitu kimoja, ya kwamba wale ambao walikuwa na mawazo kama yangu tumekutana. Ningependa nishukuru Bishop Walucho, ningependa nishukuru Bishop Waluhu, ningependa nimshukuru Professor Christopher Mukwa, ningependa nishukuru village elders wangu wote, ningependa nishukuru ma assistant chiefs wangu na wale ambao ni wakaaji wa Misihu, wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kutoa kile kidogo ambacho tuko nacho: maharagwe, ndizi, mahindi, kuna mchele ambao tungependa tupeane kwa serikali kuu ya Kenya. Nao manaibu wake akiwemo Martin Silali Wekesa wa kata ndogo ya Kituni na mwenzake wa Malaha Bramwell Juma, ambao walisema si jambo la kawaida kujinyima na kudai huo ni mwanzo tu na wataendelea kusaidia wengi wasiojiweza. Sio jambo la kawaida, na ilikuwa wazo mzuri kutoka kwake ya kwamba tujaribu na tuwasaidie wenzetu. Na mimi mkubwa nataka niseme tu, wacha hii ikuwe tu mwanzo. Sisi tunajua nyumbani kwetu, hata kama tunasema hatuna lishe la kutosha, lakini at least tunakula na napaki kwa pakuli ili kila mmoja. Na tulikuwa tunasema hata ukiwa na maharagwe kwa kikombe ama kwa glass, that is enough ya kulisha mtu. And what we are targeting is mtu asurvive tu hiyo siku moja, hiyo siku yenye atapata chakula chetu. Na tunataka tuendelee hivyo, na nikuhakikishia mkubwa kwamba hii ni mwanzo tu, kwa sababu wakati tumekuwa nje tukiongea na watu kuhusu hili jambo, wengi wamekuwa na nia ingawa hawakupata ujumbe mapema. Na najua tukirudi hata village elders wetu mtusaidie, wale ambao walikuwa na nia ya kuleta na hawakupata nafasi, tuendelee ili tutenge siku nyingine turudi. Nao viongozi wa kidini Askofu David Waluhu na William Walucho Toroi wakiamini chakula hicho kitawasaidia Wakenya wanaoumia, huku wito ukitolewa kwa Wakenya wengine kuendelea kujitokeza na kusaidia. Na naamini ya kwamba kile kitoko ambao watu wa Mungu wamejaribu kuweka pamoja kitakuwa cha msaada na kitakuwa cha baraka kwa watu ambao wanaenda kutumia. Pia watu wote wakaaji wa Misihu, tunawashukuru sana kwa kujitolea kutoa kwa mioyo yenu yote kile kitoko ambacho mliona siku ya leo mpeane kwa ajili ya kazi ambayo inatakana kufanya kukuza watu wengine ambao wako wanapita katika changa la ugumu wa njaa. Na kila ambaye amekuja hapa leo ametoa hata kidogo kwa mkono wake, Mungu arejeshe maradufu nyumbani. Nikiripoti ya TV Magharibi kutoka katika eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.